Nakuulizaje bana? Alafu wako kama naiba bana, wako kama demu bana. Ndio mali bana. Nakuona, nakuona. Kienyeji ni yangu, tulia. Yako gani uchangamkangi? Wapi, tulia, ni nini? Kwani lazima unione nikichangamka? Si ndio, eh. Fanya hivi. Sisi tunafaa kuwa tunapiga biashara ya mali tofauti tu. Mimi mnanichapia mambo ya mama mdingi hapa hivi. Niwe chana ni mambo sio nataka tu. Mimi nafuata muda, na cheki. Nafuata muda. Mambo kuangalia dhuta utani. Ah, mambo ya kuangalia mama mambo ya kuangalia dhuta. Mimi nataka tu hizo do. Hizo do ndio nadai. Ziko wapi? Yaani tege pesa yaani. Pesa ndio tunapagua tunatafuta saa hii. Lakini ina ndo mimi nataka kufanya. Azizi. Chico, when you're not a bad one, I'm not a bad one.